Wewe leta mvua hapa tuone. Utaleta? Mimi naitwa Jambi. Sawa. Na wewe je? Sasa. Matikini. Malidia. Wow. Oh, class ingiza. Endelea kuingiza. Class 3. A good Samaritan enrolled one of their sisters in a bridge school. That's how I learned of the story. When I learned of the story, it's something that compelled me to understand, really to do like a deeper research and understand what really happened. How come these kids are not in school? And public schools are free, and it's like compulsory for everyone. The government has been urging societies and communities, especially like local administration, to ensure that these kids are enrolled in school and they are learning. But you see, just if you look at the recently released report by NEC, some of the factors that are contributing to like reduce kids enrolling in school or staying in school is issues to do with poverty, hunger. Most kids go to school without like receiving a basic meal, and it's really a problem. It's a challenge for them to be in school when you're not eating. And for them, it's even a complicated issue. You don't have a mother, and your father is a drunkard. He's never at home. So it even makes things worse for you because you go to school, probably, you come back, there's nothing for you to feed on. After the academy manager evaluated, he realized that they ever like went to a school, but probably have very little understanding of what is expected of that particular age. So they have just to be enrolled in class one to try to ensure that they catch up with the rest of the kids in that class. Nelson Mandela said that education is the power or the weapon that you use to face the future. And that's basically what I want to give every kid. And I believe that every girl should have a dream. Every boy should have a dream to be someone in the future, despite of your economic status, your background, or your even cultural inclination. So I learned about Bridge International Academies, and they approached me concerning supporting my initiative, which is Reach for the Stars. And that's basically to empower children, even from the time they're really, really small, to get a chance to get access to quality education. And that's what Bridge is doing for us. Mwanamvua nani? Saina. Una miaka mingapi? 11. Unasikiaje? Rudi shule. Nataka kusomea nini? Fanya kazi. Gani? Polisi. Wow. For a long time, we've all grown up without role models. And I think it's important for us to have someone to look up to, someone to give inspiration, motivation and encouragement. Because I have met these kids and most of them have baggage from home, which is emotional baggage. They have family issues, and who takes care of that? But Bridge here, you have teachers who are also companions, who give you guidance and counseling, and who offer you not only what your mother would offer you, like love and support, but you also get that from school. And I think it's important for all our kids to grow up with such a surrounding of such care and support and also education. Majina naitwa Mandika Saidi. Endelea tu. Ulikuwa soma wapi kitambo? Maji safi. Na sahihi. Sahihi. Alikuwa senti siku. Kwa nini? Alikuwa babangu ana pesa. Mka mamako? Mamangu aliondoka kitambo hata baada ya kunitenda. So mko mnakaa nyumbani? Eh, mkaa nyumbani na baba. Kazi gani utafanya? Ya daktari. Unaambiaje Bridge na Miss Kenya? Asante. Siana yule. Akawa jualia atoki kwangu. Na watoto wao hata wakikosa chakula mimi ndio wanawapatia. Baba yao akikosa chakula mimi sina, lakini wana struggle. Wanajua chakula wanakula. Mama yao alikuwa anaenda wapi? Yaani ni kama sijui kitu mbaya. Anasunguka tu akisana pia anatupia yule baba. Hasa wale watoto wakanisoe. Wakienda wakikosa kula ni kwangu. Hata hivi saa hii vile naongea. Sijui hata wataenda wapi. Kwa hile nyumba wanapeangwa tu wakaya. Babaki alinyewa nyumba wakaya tu. Nachungia mwenyewe. Sasa nasikia mwenyewe anataka kuhisa. Hata sila watoto watatoka kuhende wapi. Na mimi kwa nakaa tu mmoja. Siwa kuhende wapi. Just imagine watoto kama they are Muslims ya wajika nisani. Mi naeza kaa nao ni kuwafundisha neno la Mungu. Na wafundisha na mujaribu kujingaidi. Nilijaribu kuongea mpaka hata kuna mwenyame saa. Na 16 years. Ndadake yao. Ana mtoto mdogo ana mwaka na kitu. Yaani ni familia ya kuhusinisha, wewe inanishinda.
Hata sasa hivi wanajaribu kumchallenge mtoto amekuwa mkubwa si ukubali na wewe usome. Najaribu kuongea na yeye. Lakini hii ni boma ilikuwa imesaulika na shukuru Mungu. Hawa watoto wasome na Mungu awasaidie.